hii kazi wakati niliachana na kuajiriwa nilikuja nikafanya hii. Saa hii naajiri watu. Wanakula wanakunywa. Familia inakula, inakaa vizuri, maisha yangu nakaa vizuri. So najivunia kuwa hiyo kazi at least mahali imenitoa na mahali imenifikisha. Naona kama ningeajiriwa mahali nimefika mimi singefika. Huyu ana akiwa complete ni 30k na huyu wa 43 na nusu akiwa complete kabisa. Huyu anataka anga 60. Kuna huyu wa 50. Kama huyu 47 na 80 150 na resin. Hii ndio sasa ya kushikanisha fiberglass. Hii ni ya kushikanisha ndio iweze kushikana. Alafu tunaongeza ingine hapa kiagua separate process ya kukauka kiasi tu. Hiyo tunaweka kidogo kwa sababu ukiweka mingi itakauka tu kabla ufanye kazi. Tunaweka hiyo unga. Sasa ikitoka ikue kama ile plastic, sasa vile unasema ni plastic. Ikue iko ngumu, iwezi pasuka. Hii sasa ni ya kukausha. Una make sure inashika kila mahali ndio sasa unaipaka kabisa. Hii anatengeneza sasa ndio fiber. Hii si ati nililearn. Ni ile kuaso. Wakati nilikuja kazi zikapotea. Nikaanza kuaza sasa kutafuta kazi ya kufanya. Nikaingiana na watu wanafanya hiyo kazi ya fiberglass. Tukafanya. Nikaierewa. So kwa sababu na mimi niko na talent ya kumuro kutengeneza hizo vitu. Nikafikiria kuexpand na kuendelea kumodi vitu zingine kubwa kubwa. Nikaingilia sasa hii ya kanisa kidogo kidogo. Nikaanza kidogo. Nikaona pia iko na market. So sasa nikaventure kwa hii kabisa. Customer makanisa wakarespond vizuri, product wakaipokea vizuri. So wakanienkourage. Na mimi sasa nikawa wakanimotivate, nikawa sasa naifanya ikawa biashara. Ikaniajiri. Ikaniweka Nairobi, ikaajiri watu wengine. By the way, niko na watu nafanyanga nao. Ni vile kama kasaia wako. Pia nafunza vijana kama hao unaona. So nasikia nikiwa proud. Hata nikiretire tu na nitaacha kazi inaendelea.